kama TLS. Tutachukua hatua za kutaka uwajibikaji kama TLS. Kwa hiyo wale wote wenye barua zetu wazifanyie kazi. Sisi tuko tayari kukaa mezani tuyatengeneze kwa maslahi ya wananchi, sio maslahi ya TLS, maslahi ya wananchi, maslahi ya utawala bora. Vile vile tunatoa tamko kwamba ofisi ya IGP itoke mara moja na kutoa mwongozo wa wazi wa utendaji wa jeshi la polisi kuhusiana na haki za wananchi wanaohudhuria mahakamani, na kuweka utaratibu maalum wa aina na polisi wanaoruhusiwa kwenda mahakamani, wawe wa cheo gani na wao wamekuwa exposed kwenye training kidogo AAEOU ya sheria. Sio tu mtu unambeba tu kule kwa sababu kabeba rungu, anajua kulenga shababu, unampeleka pale pole. Anaona aelewi kwamba mtu anapoenda mahakamani ni mteja wa mahakama. Mtu anaanza kupiga front kick. Kwani unakuwa nguvu ya kupiga? Hii nguvu ingetumika kutafuta watekaji. Hii nguvu ingetumika kuleta watu waliompoteza soka. Nione wanakuja naye huyu hapa. Kila mtu angepiga kigeregere. Lakini nguvu inatumika kupiga innocent people wanaoamini katika utawala wa sheria. Tunawauliza polisi, mnajeuri nyinyi ya kupambana na Watanzania milioni 62 wakichukia? Kwani mnawapanikisha watu? Mnapata faida gani kwenye damu ya binadamu mwenzako? What are you gaining? Unavunja mtu mguu, sio mhalifu, yani kwa sababu tu panya. Yani natoka tu nyumbani kwamba nimeenda kazini, namkamata mtu kama panya hapa, naanza kupiga, navunja mguu. Jambo ambalo hata mbwa mwenye kichaa hafanyi. Lazima uwe umemfuata kwenye eneo lake. Tuna watu wa namna gani? Hili jambo sio la kawaida, ndugu zangu wa Tanzania. Msizoee damu na machozi na vilio vya watu. Sio jambo la kawaida. Ni ushetani wa hali ya juu. Yani ni jambo lisilomithilika. Yani mimi naamka tu hapa bila sababu, nashika mguu wa ukashu pale, navunja, natupa porini. Narudi nyumbani, mke wangu ananibandikia maji, nimetoka kazini. Na kesho naamka niko soba. Huyo mtu kule anatakiwa kuachwa kwenye ofisi ya umma. Huyo mtu hawezi kupika na kula nyama ya mtu. Hatujawahi kuwa na Tanzania au Tanganyika ya watu wakatili namna hiyo. Hatujawahi, mimi sikumbuki katika taifa hili. Hizi zilikuwa zinatokea mara chache, zipo, hatuwezi kukataa. Kuna matukio yalitokea, lakini tuliona hatua zikichukuliwa. Kwa sababu yalitokea kwa Kombe. Si hatua zilichukuliwa. Yalitokea kwa Mwangosi. Angalau hatua zilichukuliwa. Lakini sasa hizi there is impunity. Nobody is safe. Mimi leo jamaa amekuja kunichukua, sijui na umwa nini, kwa sababu kwanza najichukia mwenyewe, alafu nachukia mpaka hizi nafasi zilizokuwa tunaomba. I wish ningekaa zangu kule. Mimi ningesema watu wa Tanzania, amka, twende tukaandamane barabarani. Lakini sasa hizi ningetaka kusema, panya ataniambia, Mwabukusi bado hatujakaa. Shirima ataniambia, Mwabukusi bado kura hazienei. Tukae tutafakari. Kuna busara za uongozi. Lakini I could be out there. Hii hali sio. Tunapigiwa simu viongozi, watu wanatekwa mpaka leo. Tumezungumza mara ngapi swala la kutekwa watu, kutekwa? Kwa nini wahusika wakamatwe? Mtu anapotea kama kuku wa kideri tu, unaambiwa mtu amepotea, una relax. Na hakuna aliye salama. Hamna cha kusema wewe ni CCM, hamna cha kusema wewe ni si upinzani, nani? Wote tunapotea. Sasa tumefika hali ya kuzoea kupotea na kupotezwa. TLS hatutaruhusu hili. We are going to stand firm. Tunakwenda kuwa imara, madhubuti. Na tulikuwa kutokana na hata mengine yaliyojiri, na tunasubiri kesho tutakuwa na symposium yetu. Tutatoka na namna bora ya kuiona serikali mara moja kwa haraka mezani, kwa kutumia wazee wetu. Sisi tuna wazee huku kwetu ambao ni majaji, mawaziri wastaafu, wanasheria wakongwe ambao wapo, tutawateua. Kwa baka wakati fulani unaweza kumuona Mwabukusi ukasema anakuja mwanaharakati. Tutaandaa waengage na serikali with immediate effect. We are not safe anymore. With immediate effect. Lazima tujue nani anatupa tatizo.
Leo hii mwezi wa ngapi wale watoto akina Soka alikuwa na hatari gani ya kupotea ule mtoto? Ni vijana tu, ni sasa na watoto wanaoruka mezani pale. Tunamfinya kwenye mapaja anakaa. Wako wapi wale watoto? Watu wanapotea tu kimya, tunazoea tu. Tunakuwa kama kuku. Mwenzako amechinjwa asubuhi na wewe unarudi jioni kwenye bandari ile. TLS, we are going to take firm action, lakini tutaanza na hatua zetu kama tulivyosema. We want to be very fair and very professional. Tutadokumenti kila tukio, tutaweka hoja zetu, tutateua wawakilishi wetu, tutataka sasa waende kwa sababu tumesema vya kutosha, tumeandika vya kutosha, tumetweet vya kutosha. Kama ni kujishusha chini, we have been down to earth. Nyote ni mashahidi, mnatutukana mpaka mnatuchora kwenye makatuni because we are humble down to earth. We are trying to make others understand us kwamba we have nothing in person. Tunachotaka ni haki, amani, mshikamano na utengamano wa taifa letu. That's all what we want. Utakuwaje na amani wakati sijui kama nitakutana kesho na panya? Huo ni utulivu. Hatuhitaji utulivu. Tunahitaji haki, amani, usawa na ulinzi wa faragha wa maisha yetu. Vile vile jambo lingine, uzingatiaji wa matumizi ya mifumo ya mahakama mtandao. Kwa mujibu wa kifungu cha 14(1) cha sheria ya mahakama ya mahakimu sura ya 11, hakimu hataruhusiwa kuchunguza au kusikiliza kosa lolote, kusimamisha shauri lolote la madai au kusikiliza rufaa yoyote isipokuwa akiwa ameketi katika mahakama ya wazi. Huu ndio msimamo wa kisheria. Mahakama ya wazi, open court. Na hata ukitaka kuihamisha, kuipeleka eneo ambalo sio la kawaida, lazima kuwe na tangazo. Sio kienyeji tu. Lakini lengo la kuanzisha jukwaa hili sio kuwanyima haki wananchi ya kushiriki katika mahakama za wazi kwa sababu za kijumla zisizozingatia sheria. Unakamata mtu kiongozi wao, unajua kiongozi ana malaki ya wanachama au maelfu ya wanachama, hautaki waje. Hata wakoloni hawakufanya hivyo, si ndio Mr. Panya? Mwalimu Nyerere si alishtakiwa hapa kivukoni hapa. Wakoloni ambao they have no blood relation with us, waliruhusu watu wakakaa kule ndani na zikao zinapigwa kelele za uhuru ndani ya mahakama. Lakini wakoloni walivumilia. Inakuwaje sisi tunafanya kitendo ambacho katika macho ya kawaida hakielezeki? Yani kila nikijaribu kufikiria hizi siku mbili, naweza nikasema ni siku za maafa za utawala wa sheria katika taifa hili tangu mahakama iingie, kwa sababu mahakama yetu imeanza kama mwaka 2020, si ndio mahakama kuu? Kwa hiyo sidhani kama kuna tukio limewahi kutokea la aibu kama la tarehe 24 na 28. Ni tukio ambalo kama tungeweza kudelete, yani kudelete turudishe tarehe nyuma, I could have done so hata kabla mjaja hapa, ningedelete hiyo tarehe. Kwa sababu ni tarehe ile unifanya nijisikie aibu kuwa mwanasheria, ni aibu kuwa afisa wa mahakama, ni aibu, ni sawasawa na kukutwa uchi chumbani ukweni. Simple like that. Maki hata mtu akikuuliza ulikuwa unafanya nini huku Panya, what will you respond? Nothing. Yaani unakutwa sehemu ambayo huwezi ndiko tulikojikuta sisi wanasheria. Ni hali ya kushtua, hali ya kutisha, hali ya kuogofya. Alafu unakuta wenzetu wanazungumza kawaida tu, kama andazi limedondoka juu ya meza, yani kawaida tu, things as usual, business as usual. No business as usual. Watanzania wasichezewe. Nchi inaongozwa kwa mujibu wa kanuni, sheria na katiba, na wote tumesoma hizi sheria. Na ninapokuwa wakili hapa nilipimwa uwezo wangu wa kuzitafsiri, kuzitekeleza sheria. Kwa hiyo tusipotoshane. Tumekaa huko mahakamani muda wa kutosha tu, tumepractice muda wa kutosha. We know the law. Tuheshimu nchi, tuheshimu sheria zetu, tuheshimu utawala bora. TLS pia inatoa wito kwa mahakama kuhakikisha kwamba watu wote wanaofika kwenye viunga vya mahakama wanakuwa huru kushiriki kikamilifu kwenye usikilizwaji wa kesi na mashauri mbalimbali na huduma nyingine zinazotolewa na mahakama.
na hili ni jukumu la hakimu na jaji husika, kwa sababu tunapenda sana kurusha lawama kwa watu. Mtu anasema judiciary. It's not judiciary. Wewe hakimu unaona watu wanaokuja kwenye kesi yako wanazuiwa, kwani unaendelea na kesi? Unataka kuibadili kesi kutoka katika mfumo wa kawaida, kesi na mawakili, kwani unafanya maamuzi kabla hujashauriana na wahusika? Wakili si ana wateja wake, si ataenda kuongea naye? Kwa nini wahitaji bunduki kutoa maelekezo ya kimahakama? Ni wakati wa mahakama kulinda utukufu wake kwa wivu. Mahakama ni muhimili unaojitegemea na unawajibika kwa umma. Nimesikia kuna mtu anasema tunawajibika serikalini. Haiwajibiki serikalini mahakama, haiwajibiki kwa bunge, inawajibika kwa umma. Ukishateuliwa umeteuliwa basi. Ndio maana viongozi wa mahakama, majaji na mahakimu, hatutaki hata kuwaona sijui mkuu wa mkoa anaapishwa unamuona jaji yuko kule. Ule ni muhimili kamili, unajitosheleza, una taratibu zake, hauwajibiki kwa mtu. Wala hutaki kupata ufafanuzi wa Bashungwa, eti Bashungwa anaieleza mahakama. Bashungwa anaieleza mahakama ni nani? Mahakama Kisutu Bashungwa ni nani kwenye utaratibu wa kimahakama? Nakuuliza Bashungwa, who are you? Kwani mnasababisha chaos kwenye nchi? Ukipewa uwaziri ni instrument kubwa, you have 100 of people chini yako, kwa nini usiwaite na kuomba ushauri? Tunatoa statement zinazoizalilisha na kuivua nguo mahakama. Na tatizo moja muelewe, mfumo wa mahakama haiendagi habari maelezo kujieleza.